nchi hii tumeingia mwaka wa uchaguzi. Ni vipi tutahakikisha kila pembe ya hii nchi iko na amani, iko na security ya kutosha? Na tunajua mambo ya uchaguzi juu huleta joto bure. Ni lazima watu wakae chini waulizane. Sisi wenyewe tumeangalia tukaona vile hii nchi iko hotspot iko wapi. Nafikiria Waziri Matiang'i juzi amesema hivi. Hotspot iko wapi? Ndio kufanya deployment ile inalingana na threat. Watu wengine wamefanya, najua watu kama watu wa NCIC wamefanya yao kulingana na parameters zao. Najua watu wa intelligence wamefanya kulingana na parameters zao. Najua polisi wamefanya kulingana na parameters zao. Ngao wamefanya kulingana na parameters zao. Ni lazima tukae chini sisi wote, wenye wanahusika wote, IBC, judiciary, sisi, ni lazima tukae chini. Tuulizane hiyo mambo yako inakaa namna gani. Jua hakuna Kenya mbili, Kenya ni moja. Ndiyo tukifanya deployment, na tukifanya posture, na tukifanya hata training ya vile tutakuwa wakati wa uchaguzi, tutaifanya in what manner so that it is effective. Na hiyo tumefanya communication, operation orders kwa tayari, tumefanya communication kwa wale watu wanahusika, tumejua ile demand iko ya deployment, polisi wameelezwa. Na ndio wana posture, ndio wajue hata vile wanapeleka watu ni support gani wanataka kutokana kwa ile vikosi ingine ya usalama kama ya KWS, kama prisons, ni gani watahitaji. Ni lazima tuendelee kukaa pamoja. Kwa hivyo ile nataka kuhakikishia pia si ngao tu peke yake naongelesha, ni ya kwamba tuko na plan. Hii nchi haitakuwa na vita next year juu ya uchaguzi kama ngao hiko. Tumekataa. Hii nchi haitakuwa na vita kama polisi wako. You have these are patriots who kila mtu anataka kuswe. Lakini tunajua ile office tumekula sisi wenyewe ni ya kuhakikisha we protect life and property in this country, whether they are politics or not.